one. Mi kwa majina naitwa Lukas Ayanai. Na hapa tulipo niko na fanya kilimo ya mboga. Kilimo ya mboga aina ya cabbage, aina ya sukuma wiki, aina ya spinach na mboga za kienyeji. Na hapa hivi mkitasama tuko na application ambayo tunaitumia mojawapo ya mbolea ambayo inaitwa Cocoly. Na hii mbolea nimesha jaribu kwa mara ya kwanza kuweka kwa cabbage na sukuma wiki. Na kwa sasa nimeona matokeo kwamba inafanya vizuri. Na imiso ni kwamba wakati utakapotumia Cocoly katika upanzi wa mboga yako utaona mabadiliko. Au utaona utaona mimea zako sikiwa sinanawiri vizuri. Hapa nimetumia mara ya kwanza kwa cabbage na sukuma wiki. Na kwa upande mwingine katika miti za matunda nimetumia kwa apples, mango na nimetumia kwa apply pia kwa machungwa na lemon trees. Kwa hivyo katika hiyo kujaribu kwangu kutumia hii Cocoly nimeshapata mabadiliko makubwa sana. Kwa hivyo himiso langu kwa enyi wengine wakulima mlio sehemu zingine za nchi, mjaribu sana kutumia hii fertilizer ambayo inaitwa Cocoly na mtaona matokeo mazuri katika mimea zenu. Nafikiri kwa hayo penye nafanyia kilimo hii ni sehemu ya Isinya. Kwa hivyo nahimiza ninyi wakulima wenzangu muitumie hii fertilizer ambayo inaitwa Cocoly.